shukuru engineers, nishukuru contractor, na nishukuru hata institutions zetu, Ireo Secondary, Polytechnic na Primary, kwa sababu wametoa shamba ambalo tunaweka maji. Na isitoshe, nataka kushukuru hata serikali ambaye imetuletea hii maji, itaenda kwa wananchi. Phase 1 tunataka iende imalize hizi institutions, na phase 2 na kidogo iende nje. Phase 2 nataka maji ifikie kila mwananchi area hii, ili tukitengeneza maeneo ya maji, tunataka watu wetu wasikose maji, kwa sababu maji ni uhai. Na kwa sababu hiyo, ningeomba wananchi, wakati maji itakuwa ina run, tuilinde, tuitunze vizuri. Our people are suffering from the scarcity of water, both for subsistence and for the agricultural activities. We believe water is life, and without water, then we are not talking about lives.